kwa sababu kupitia haya yote alimwezesha hata katika hiyo vita
kupigana na huyu Kristo na kumuua. Biblia inakuambia ulimwengu wote na watu wote wamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu. Tunaweza kumshukuru Mungu leo kwa yale yaliyotendeka. Unamshukuru Mungu kwa mahali alipotoa pale kufikisha. Umemwita namna gani? Umemwomba namna gani siku ya leo? Umemlilia namna gani ili aweze kujibu kama vile alikuwa akijibu Daudi? Biblia inaniambia wakati Sodoma na Gomora inaniambia. Sodoma na Gomora wakati iliandika. Iliandika kwa sababu ya mambo yake ya nyumba yake yataka. Walikuwa wamefanya ufisadi sahihi. Walikuwa wameingia katika mambo mabaya sahihi siku ya leo. Lakini kwa imani Ibrahimu alisimama katika mwanga. Biblia inafurahisha kwa sababu Mungu anamwambia mimi nitakuja mwenyewe. Mimi nitakuja mwenyewe nikaone hiyo dhambi na hiyo kilio cha Gomora. Mimi ndio nitajua vile nitafanya. Anaweza kusifiwe. Lakini wakati alikuja na watu wa Sodoma wakaendelea kuzini, wakaendelea kufanya mambo mabaya, Ibrahimu alisimama na kumwomba Mungu. Anamuuliza, tafadhali usiwe na hasira. Asubuhi ya leo Mungu, naomba usiwe na hasira, nakuomba kitu kimoja. Ukipata hata watu wa mjini katika hii mji utatumaliza sote. Akaenda akamwambia, akamwambia sasa hata mjini na wakikumbuka watano na wakikumbuka kumi, mpaka ikafika mahali ikafika hata watu kumi. Alikuwa anamuomba Mungu, naomba radhi, uniwie radhi hata kama wamekuua hivi. Utatumaliza sote, utamaliza wanadamu wote na waliotenda wema. Tukiwa Wakristo wa Kwale, tukiwa Wakristo wa Kenya, tumeomba kwa ajili ya nchi yetu na mbali. Tumejitiana kwa Mungu na mnagani ili nchi yetu iweze kupata nafasi, iweze kupata mahali mbele ya uso wa Bwana. Umejiachia na mnagani kwa Mungu kwa ajili ya wengine, kwa ajili kwa ajili ya kijiji chako, kwa ajili ya familia yako. Wewe ulikuwa Mkristo, mimi nilikuwa Mungu, nimejiachia na mnagani. Nimeambia Mungu namna gani? Nimemwomba namna gani? Nimevisha namna gani kwa Mungu ili aweze kunihudumia siku ya leo kwa ajili ya jina? Nimesimama namna gani? Anatuambia anajua mwenye kutenda uovu hata akiwa mkuu. Usijivune kwa ajili ya kutenda mabaya. Usijiinue kutoka kivuli, kwa sababu Mungu anajua hali yako. Anakujua vile wewe unatendaka na nini. Kwa hivyo nielekea mbele ya uso wa Mungu. Jiachie kwa Mungu ukimlilia. Na Mungu mwaminifu. Na usidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia usidanganye kwa mafundisho ya watu wengine. Wanatumia elimu yao, wanatumia mafikira yao ili wawadanganye, wawatoe katika ulimi wa Mungu, wawatoe katika ufalme wa Mungu. Biblia inakuelekeza bila tunafaa kusema, bila tunafaa kuomba na bila tunafaa kutafuta kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tusimamee, tusimamee ukweli, tusimamie neno la Mungu, tusimamie ukweli wa Mungu ili Mungu naye atusikie wakati tunamuomba, wakati tunamuita, naye Mungu ni mwaminifu, aweze kukubali kuomba kwetu, aweze kukubali kuita kwetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia inatuambia tuache dhambi.
pengine kidogo. Wayahudi walikuwa wameamini tajiri wa kiasi kikubwa. Lakini Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kuokoa. Mungu mwenyewe aliona ni vyema, aliona ni vyema akufe msalabani kwa ajili yetu, ajitolee yeye mwenyewe ili upate wokovu na mimi nipate wokovu. Siku ya leo umesimama namna gani? Mungu amekusaidia namna gani? Mambo yako ni ya zamani ama umegeuka upande mwingine? Kwa sababu Mungu alitutoa kwa ajili yako. Biblia inatuambia tusimame naye, Mungu anatupigania. Mungu anaendelea kutupigania. Mungu mwenyewe ndiye ana nguvu. Tukimwita, tukimwita yeye ni mlinzi kwetu. Yeye ni mlinzi kwetu. Lakini tusimame na ukweli, tusimamie mwingine, tulilie mwingine. Mungu naye ako tayari kusikiza. Mungu naye ako tayari kujibu hata yale tunayomwomba. Anaweza kusikiza. Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu inatufunza juu ya kuomba. Kwenda kwetu kama kuongea kwetu,
una mawazo yako, kwa sababu uliamua kusidanganya kwa mafundisho ya ulimwengu. Kwa hivyo mawazo yetu kila wakati inatoka kwa Mungu, inakudanganya, unaenda kusikana mabaya. Ukiomba anakwambia, tukiomba tusamehe makosa yetu kama tusamehavyo waliotukosea, na tukitaka kuingia ndani, tukiangalia kwenu, unasamea adui zako, unasamea pia waliokukosea, fikiria hata sahihi. Baraza asifiwe, hata sahihi leo umekutana nani, mafikira yako ndio yanaonekana. Ukuja kwa mtu mwingine na mwingine, nenda kwa Mungu ukiwa unyenyekevu, akatusamehe hata asubuhi ya leo. Uweze kupata ufalme wa Mungu, kwa sababu tunajua ufalme wa Mungu uko karibu. Kwa wale wanaoamini, lazima usifue. Kwa hivyo uende kuomba kwa Mungu, tuendelee kuitisha kwa Mungu, tukifinyilia kuitisha kwa Mungu, nani mwaminifu anaweza adhuhuri ya leo. Nataka kwenda kwa Mungu, tuziangalie kwa Mungu, tupisha zaidi, tusungue Mungu na maovu kumuitisha yaliyo ya juu, sio mambo ya dunia. Kuitisha Mungu mambo yaliyo ya juu, kwa sababu anakuambia haya mengine atakupea. Uoshe roho yako kwanza, uoshe roho yako kwanza, uweze kwenda kutoa nyenyekevu mbele ya Mungu. Tukibisha kwake atakufungulia, kwa sababu anakuambia abishaye atafunguliwa, aombaye atapewa. Na huyo anaomba atafunguliwa, na Mungu mwenyewe anakuambia anasimama mlangoni. Unaona Mungu akisimama mlangoni, unaweza kumkaribisha kwenu popote. Anakuokoa kwa roho yako siku ya leo. Tujiachie roho yetu kumfunulia Mungu, apate kunena na sisi, aweze kutufunza kama vile alifunza watoto wake, kama vile alifunza wanafunzi wake, wakajua kutafuta kutoka kwake, wakajua kujua kutoka kwake, kwa sababu aliwabariki, kwa sababu aliwaombea kadri ya vile walikuwa na hitaji nao, na Mungu akawa pamoja nao. Tukiri tunaneno na Bwana siku ya leo, Mungu akawabariki, akawasilishie, akawapese hivi. Atuombe. Baba mtakatifu, watakatifu, ninakushukuru na kuinua jina lako Bwana, umetumika ili tuje kwako Bwana tukatufunze neno lako. Twaja kwako Bwana tukuwa nyenyekevu, kwa maana tumekosea, ukatusamehe, ili Bwana tuweze kuisha kwako. Na Bwana tukaweza kutufungulia ule aombaye Bwana, unatuambia utamlea. Ndio maana Bwana tunataka kumuja leo Bwana, tukiomba ukatubariki, kabariki mawazo yetu, kabariki mafikira yetu, ili Bwana tuweze kufikiria yale yanayofaa na yale Bwana tunafanya neno lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye rehema, maana Bwana tunakukosea kwa sababu yeye atakukosa, tunakushikilia kwa ajili ya wema wako. Nimenena na Mungu wako Bwana kwa ajili ya watoto wako. Bwana kanuweze ikakuwe ndani yao, na ikawa kama nimelimbena neno lako mwenyewe Bwana, kanuwe ndani ya roho yao, na ili ikatili Bwana ukatukuza na kuinuliwe, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Jitukuze kwa hao wote Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Kajiinue kwa hao wote Bwana, waweze kujua kwamba wewe ni Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kukushukuru.